아하, 뭐 쉐템 쉐템 띠막의 허위상. 세 소파스타 환나말레를 쳐봐요. 레로버스타레 레로버플라 샘베라 오하라테미. 자.
bila kula sitale. Yuko wapione unisane ya wanasone yani mfulile hebe mmeleza mama oh mama hebe mmeleza mama sitale heduna kula ila jile kile kila mtu eyo beke wito bilwe estale hebole mnua kariyada areyo doriyo sandaba nyobangi vale pinga stare unapova vizuri wananza ukusengenya na unapokunya pombe wanakuongelea sitale sitale mama sitale nikipenda loho Mama.
Asimede mbaga ay tengai sali mi emnyama jefo. Anakagongwa igeshe jengyo DJ Mashaka sambazaji mzuri sana. Pamoja na wana masongwe sali mi ya Michael. Apenda maneno haya uyashike na uyafanyie kazi.